Mama uliyejibu swali unaitwa nani? Naitwa Naomi. Mungu ananiambia hivi. Yes. Uliwahi kuwa na macho rohoni? Ndiyo. Uliwahi kuwa na huduma ya maombi? Lakini hiyo huduma ikazimishwa. Ni kweli kabisa. Na kuna wakati ulikuwa unapata message unampa mtumishi. Ni kweli. Badala yake mtumishi akaanza kuibua vita kwenye maisha yako. Ni kweli kabisa. Wakaanza kupiga vita sana. Ni kweli kabisa. Kwa sababu ulianza kuona mambo fulani katika kanisa. Ni kweli. Lakini baada ya hapo ninaona yule pastor akasema hii roho izimishwe. Lakini Mungu anasema Mungu si mwanadamu kama wewe. Maana leo anakwenda kuchukua tena kitu hicho kwa jina la Yesu. Anapokea. Pokea kwa jina la Yesu. In Jesus' mighty name.